Asante kwa wema wako. Asante mfalme wa ajabu. Uinuliwe peke yako. Ushukuriwe mfalme wa ajabu. Oh. Asante. Asante. Wacha tumpige Bwana makofi. Hallelujah. Hallelujah. Asante kwake Yesu. Leo tumekuja tumshukuru Bwana kwa sababu ya yale anatenda. Bwana asifiwe. Asante. Na ninataka tumsifu Bwana kwa sababu yuko mahali hapa. Asante. Hallelujah. Piga makofi. Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo sherehe inakaka na kwamba ndugu yako anajua Yesu kuliko wewe. Vile jirani yako anashangilia ni kana kwamba kuna kitu anajua ambaye hujui. Hebu tuone tena, tunajua Bwana kiasi gani kwa sherehe. God bless you so much. You're welcome to take your seats.